yetu ya ukikamaa. Baba yake wote, watawa, masinaristi, makatekista, wakristu wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Wapendwa, na furaha siku ya leo tena kwa sababu ya mpangilio mzuri ambao tumefika hapa, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu ya kukutana nafasi hii, tena pia washukuru wote ambao wanashughulika katika mpangilio wa haya maombi katika jimbo letu la Nakuru, na pia sisi wote wa Kristo kwa kuitikia mwito kuwa pamoja na sisi siku hii ya leo. Kwa hivyo kwa niaba ya ndugu zangu ambao tunafanya kazi hapa, kwa niaba ya mwenyewe nachukua nafasi kwa njia ya kipekee kuwakaribisheni sana kwa Boma ya mama yetu Maria. Karibu hivi kazi kupita ilikuwa kana baba askofu na Deaneries zingine, tena leo ni furaha kuwa na baba askofu Tumfanyie bishop kwa kamili hii. Kwa hivyo wapendwa, kabla sijamwalika dini ili amkaribishe baba askofu, ningependa kwa njia ya kipekee tushiriki makofi tupigie makazi wetu na askofu wetu makofi moja. Joseph Lavodiak, Kuremwana.
kisha tuna enda mwisho wa dekania hii already been of peace all now. So karibuni sana hizo parokia ambazo zinawakilishwa kutoka dekania hizi mbili. Askofu, tunakushukuru kwa kupata nafasi ya kuja kujumuika nasi katika ibada hii. Tunapomrudishia Mungu shukrani kama dekania hizi mbili, na kisha tukiomba Mungu atusaidie kuwa kitu kimoja kwa parokia na dekania, na ile kazi ya uenezaji wa injili iweze kuendelea. Hivyo nakukaribisha sasa kwa njia ya kipekee tuanzishie misa hii, na Wakristo tujumuike pamoja. Ni siku ya sala, ni siku ya furaha. Karibu Bwana. Neema ya Bwana Yesu Kristo na neema ya Mungu na Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na sasa ili yazepe kwa kustarishwa waalisha Mwenyezi, kwa nini mmekosa?